Umerudi? Hapa ina. Ala, unakuja na kisirani sana. Hapa ina, mimi sina kisirani hata kidogo. Oh, watu wako aje nyumbani? Mama ako mzima? Hapa ina, ako nusu yu. Nini mbaya? Tumewachana ukiwa vizuri, ukaniitisha pesa nikakutumia, alafu unakuja na fujo. Mimi sina fujo. Ni kama wewe haunijui vizuri nikiwa na fujo. Huyu ni kami ya. Bado hajanijua vizuri. Sasa nitafanya aje? Marafiki wakanitoika. Mabia hataki kunioina. Baba Joey, pasta. Hadi hataki kunisikia. Hii nayo binadamu. Niko nayo hapa ya. Ni kama haijielewi hata kidogo. Amnya nipeleke bra hiyo patanisho. Hanyo. Hapo ni Radio Jambo. Naitwa Karo. Nauliza, umeweza nipatanisha na mume wangu? Tulikosaina kama wiki mbili zimepita. Hapana, hata tukua tumekosaina. Yeye tu alichukuanga vitu zake akaenda. Mnalipisha aje? Ni bure. Oi. Unapatanishwa na nani? Nani anapatanishwa? Nimekusikia ukipiga simu. Sio hivyo unafikiria baba. Huyo si ni fast cousin nilikuwa naongea na yeye. Wewe naona hatusaidiani chochote. Nataka utoke kwa nyumba yangu. Isifike hapo. Mimi hakuna kitu nimefanya mbaya. Sijawahi ona msichana muongo kama wewe. Na mimi sipendi uongo. Haji poire. Nitarudia tena. Hata unajua nakupenda kabisa. Hiyo ni machozi ya chura. Hebu, amuka na utoke kwa nyumba yangu right now. Darling, sweetheart, honey, my baby. Usiniwache hata kidogo. Toka kwa nyumba yangu. Sitoiki. Hapa Karo lazima nitoe miguu kwa socks sasa. Nimeraina. Yaani hakuna mtu ananitaika. Ni mimi napigia mwanaume magoiti. Na bado hanisikii. I am coming back. Mtajuta nyinyi waite. Nasilii tena.